tusipigie Sakaja peke yake kura, alafu tukose kupigia jamii ambazo zimesimama na sisi kura. Ndiposa leo nimekuja kuomba kwa unyenyekevu Mama Millicent Omanga. Yeye jamii yake sio kubwa kama yetu, lakini kule mbele, ile siku mimi nataka kukua rais wa Jamhuri ya Kenya ama huyu Sakaja, hawa wa Kisii watatuongezea hesabu na sisi tutatawala nchi kwa sababu ya hii jamii. Mimi ningependa kuomba msimame na mama miradi. Tumekuwa na yeye kwenye Senate, amefanya kazi wakati wa corona, ametembea kwa vijiji zenu akiwapatia chakula. Yeye hakuwa na shilingi hata moja ya kufanya maendeleo. Mtasimama na mama miradi? Mtasimama na mama Omanga? Millicent Omanga, huyu mama anatosha. Hata ukimwangalia kutoka mbele anatosha, ukimwangalia kutoka nyuma anatosha. Omanga anatosha ama atoshi? Anaweza ama hawezi? Waluya, msipigie Sakaja peke yake, na msahau jamii ambayo mheshimiwa mama bishop anatoka. Jamii ya mama bishop ndio inaenda kuongeza hesabu yenu nyinyi Waluya, ifanye huyu Sakaja akue. Sasa tusiwarushe, tukue waaminifu. Tukipatia Sakaja tunapatia mama bishop kura, si ndio? Mtasimama na mama bishop? Wangapi wanasema mama bishop atakuwa seneta? Mtasimama na mama miradi? Mtasimama na mama Omanga, Millicent Omanga? Huyu mama anatosha. Hata ukimwangalia kutoka mbele anatosha, ukimwangalia kutoka nyuma anatosha. Omanga anatosha ama atoshi?